original ukinunua zinakuwa ziko hivi. Na mfuko. Na tag original. Ndio tag original kinunua. Utaiona ndani. Hiyo umechukua wapi? Naitoa. Mke wangu. Baby kan kitia kutoka sehemu. Kutoka sehemu za Tanzania nje. Baby kan kitia kutoka sehemu. Kutoka sehemu za Tanzania nje. Original kinua zinakapo hiyo. Mfuko. Na tag original. Na tag original kinua. Kuta hivyo wandani. Naibu tag original. Hiyo umechukua wapi? Naitoa. Mke wangu.